Yes, mambo vipi mwana sawa digital? Niko na story ambayo inamhusu jaji kutokea kule nchini Marekani, ambapo jaji wa New Mexico apigwa marufuku milele baada ya kukutwa na mtuhumiwa wa gende akiishi nyumbani kwake. Sasa jaji Joel Kano ameondolewa milele, na hii ni mara baada ya maafisa wa serikali ya Marekani kumkamata mtu anayedaiwa kuwa mwanachama wa gende la Venezuela akiwa anakaa kwenye nyumba ya wageni ya jaji huyu ambaye nimekwisha kumtamka hapo juu. Sasa Cristiano Ortega Lopez anadaiwa kuwa ni mwanachama wa genge hatari zaidi la Tren linafahamika kwa jina la Tren de Aragua. Alikamatwa mwezi Februari nyumbani kwa Kano ambako alikuwa akiishi, akifanya kazi ndogo na hata kupigwa picha za Christmas na familia. Sasa mahakama kuu ya New York, Mexico imetoa hukumu kali sana, au imetoa kutoa hukumu kwa jaji huyo Kano hata ruhusiwa tena kuwa jaji wala hata kuendesha ndoa yoyote ambayo itakuwa inafanyika kutokea kule nchini Marekani. Sasa Ortega Lopez ambaye aliingia Marekani kinyume cha sheria sasa anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 15 kwa kumiliki silaha huku akiwa hana nyaraka halali. Mshikaji anamiliki risasi, lakini pia anamiliki silaha za kutosha, lakini pia hana kibali chochote cha kuweza kumiliki vitu hivi. Sasa miaka 15 inamhusu kuweza kutumikia kifungo chake, and pia jaji huyo kuweza kufungiwa, kuweza kuachishwa kazi na vitu vingine kuendelea kuwa sawa. Na hii yote ni kuweza kuwekana tu sawa kwenye masuala mazima ya kiserikali kutokea huko nchini Marekani. Na hii ni sawa digital, tunakuletea hapa habari kingenjani mwako, iwe rahisi kabisa kuzipata. Subscribe channel yetu, tufollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na X, pia YouTube. Usisahau kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma.